beli medak dali okong wong na wakati medak dali hayuko ide nomo sabi saibesi rekerea so pia ata hapa kwetu tumekuwa updated kiasi so tumejaribu kuona emergency services kama the patient kama watu wakija na accident wanahudumiwa, kama mtoto akija ameremewa anahudumiwa, wale wa newborns kule inaitwa nasari ya watoto watu wanahudumiwa, mothers wakiwa kule maternity tumejaribu kuona hawasubuki kama ni emergency operation inaendelea. Lakini tunauliza our teams na serikali negotiations, tunaomba zifaulu. Hakuna mtu anataka mgomo uendelee.